Eleenu ni malenga kutoka high school as to 5-4. Tupo sayari kuakariria shairi na ilenye mada, masaa ni machache na tuna mengi ya kusema. Makinikeni. Wa Kenya tualalamika, uchumi kukija upanda, serikali ya ziba masikio na kujifanya visiwi. Kila kukija, lipa ushuru, wengine tualala njaa, bora kodi kulipa, masaa ni machache, tuna mengi ya kusema. Omanyala juzi kachelewa, kufika Oregoni, sababu kukiwa, visa kukosekana, jua kali na mjengo, tupo site. Wananchi wenzangu na wauliza kwa unyenyekevu, uangwana uo kweli ama macho tuaziba, masaa ni machache na tuna mengi ya kusema. Vijana na waulizeni, nchi gani tulipo, kazi hakuna, kupata kazi wafaa kujua mtu, walio na pesa ndio wenye kusema, na kama huna uwe tayari kunyanyaswa, masaa ni machache na tuna mengi ya kufanya. Niko bad, wananchi this round, tuchague vizuri bila ukabila, wa Kenya this round, hakuna kugongana, masaa ni machache, tuna mengi ya kusema. Asante sana. Nam subscribe by the CCC Wazimu.